Naitwa Mwanda Rotere. Mimi ni ndugu yake Martha. Martha ndiye ananifuata. Ni mchana ya mwisho kwa mama yangu. Alizaliwa hapa hapa tu. Msichana wa kawaida. Msichana ambaye alikuwa anapenda watu kuanzia akiwa mtoto. Msichana ambaye alionekana leadership yake akiwa mtoto mdogo kabisa. Paka my grandfather, I didn't notice my your leadership yake. Akiwa natenda nje ya miaka tano, miaka sita hapo. Ta akienda shule. Alikuwa na hii, alikuwa inaonekana. Hiyo leadership yake, ya kusaliwa na. Shule alienda Mwiteria primary. Akatoka hapo. Fikiri wakati alikuwa standard 4 ama 5. Tukahama tukaenda Kadhirune. Kadhirune alizoa madumu mwaka moja. Tukahama tena tukaenda Mbeu. Mbeu ndio alifanyia CPE. Akafanya mzuri, I think. Akafanya mzuri. Nafikiri ndio mchichana ya kwanza tu peke yake alienda. Alienda government school. Kaenda Chuka Commercial. Kaendelea huko mpaka form 4. Ndio alikuwa mchana mwelevu. Alifanya sasa inaitwa Shodan. Shodan ndiye alifanya decision. Najua mother kutoka hapo iko my sister ile walikuwa wanakaa naye. My sister aliingia Njwedi 1973. Ndiye aliingia Njwedi kwa hivyo ndiye akiwa wa kwanza. Sasa yeye na maana mother walikuwa friends sana, walikuwa marafiki sana. Sasa wakati my sister alienda kufundisha huko aligraduate akaenda kufundisha huko Kiambu, Kithiga. Sasa mara akiwa mtoto, wakati pali walikuwa wanakaa, alikuwa iko mzee Manji Street, alikuwa anaitwa Jaji. Sasa wakati mara aliona yeye na vile anatembea, mara akakuja akaniambia, unajua mimi nitakuwa jaji. So dream yake kuwa jaji ilianza 1973, ikuanza sasa. Na kutoka hapo nafikiri amekuwa na hiyo kitu mpaka amekuwa jaji, mpaka amekuwa chief justice.